Naye Rais Uhuru Kenyatta leo amewatuza baadhi ya mahafali wa wanajeshi waliotia fora katika nyanja mbalimbali kwenye sherehe ya kufuzu katika chuo cha mafunzo ya kijeshi huko Lanet katika kaunti ya Nakuru. Kulingana na rais, mtaala wa mafunzo ya kijeshi nchini Kenya umebuniwa kutumika kote nchini pamoja na bara la Afrika. Rais ameongeza kuwa baadhi ya changamoto ambazo walinda usalama hupitia ni kwa wahalifu walioko mpakani huvizia na pindi tu wanapoanza kutambuliwa na kutafutwa hukimbilia kujificha nchi jirani. Hata hivyo, vikosi vya Kenya viko imara kukabiliana na wahalifu hao. The Defense Forces remain steadfast in its mission to bring lasting peace and development in our region, and they do this with unwavering zeal and determination.